Mr. Speaker, almost the kababa 1 hour. So hiki tunaendelea kuambia sana sana ati mlima imeguswa. Ati wameguza mlima. Mumeguza mlima. Nitaongea kwa hiyo mada. Mara na matu nitaongea Mr. Speaker utakubali tuniongee. Leo na kuona wago Morara ameshikwa. Morara ameshikwa kundani sasa hivi. Ameshikwa. Na ameshikwa atijua ameenda kutetea ule kijana mwenye alipigwa maji Mombasa. Kitu ya aibu. Serikali ya William Samoei Ruto. Wacha niende kwa mlima. Oh, nimesikia wale wanasema oh Gachagua must go. Ama Gachagua abaki. Mwenye Gachagua mwenyewe anataka aende. Hakuna makosa na bado anaongeza makosa juu ya makosa. Kwa hiyo nasema hivyo. President, deputy president, deputy. Ni deputy president ya Kenya mzima. Sio ya mlima. Ya Kenya mzima. Angaite meeting ya jamii kwa room. Angaongea Kikuyu. Kilina inaruhusa Gachagua nyuma ni ukabila. Tuongee tu kweli bwana. Gachagua kuna ukabila. Alituambia UDA ni kampuni. Kampuni. Ni kweli? Kwanza wakalikia mambo benefits sahihi. Akakuja hapa Nairobi. Haya, akakuja hapa alikuwa hapa Marikiti. Kaongea Kikuyu. Marikiti Kikuyu. Bado natuambia hata Gachagua anoka. Rigari Gachagua kuna kabila. Na waje nikwambie nikisema hapo Jakana. Gachagua aende. Abaki. Aende ufanye kazi yako. Ukule. Amuka asubuhi. Aende tafute kazi uone vile watoto wako atakula. Atuwe kila asubuhi unakuja Gachagua aende asiende. Gachagua aende asiende. Kwa media. Amuka asubuhi aende tafute kazi. Aende. Utaamuka asubuhi aende tafute kazi yako. Abaki. Unaenda kutafuta. Hakuna kitu kwa sana sana mimi kama mo Gachagua aende asiende. Inihusu. Nitaenda mjengo yangu kama kawa. Hata wewe utaenda. Hautapewa pesa ati sasa. Sasa digani Gachagua ameenda kuja nikulipe hakuna. Mlima imeguzwa. Hadi saa hii baadaye mnasema watu wa Mount Kenya. Nasikia wengine wanasema ati watu kuna mtu kuna akili kushinda mtu mwingine. Hiyo ni uongo. Hiyo ni uongo. Ati mjaliwa ni kuongea kizungu mingi na kutupa mawe. Kitambo walikuwa nasema ati tunangoa ati wajaliwa kingoa reli tunabeba tunapima. Walikuwa wanafanya tu mbaya ati wajaliwa waende maandamano na wajaliwa ngoe reli na wawache waende wapime. Tukachanjaruka. Tukienda maandamano tungoe reli kwa gunia. Tunaende kupima. So mama ya kutuambia hapa ati wengine wako na akili kushinda watu wengine, hiyo ni uongo. Hiyo ni uongo. Tukoje kuja hapa kudanganya hapa tunakuja kusifu mtu. Ati sijui Mount Kenya ni mzuri. Hizo ni sasa nyingine pia na wakati bwana. Tuongee vile zina make sense bwana. Kitu nyumba ni ya Kikuyu. Na ni yao Musa. Turuke tuguse bunguni ati nyuma ni ya Kikuyu. Musa ongea kwa development ya Nyanza tuone. University si mwezi kisomo ufanye kazi. Mama mkiongea si nilikuwa nime. University gapi? Better time. Hold on. Masai. Better time ongea. Masai. Better time ongea. Musa marais. So Mr. Speaker, nimesikia mama anasema ati samaki inatoka Lake Victoria inapita. Baga wapi? Likare. Atikao watu wili ndani kuna akili. Mimi naona mimi kama mo tukuna akili. Yes, tukuna akili inatusaidia. Samaki ni yetu. Hakuna lake Mount Kenya. Hakuna. Tunatoa, tunawauzia. Umesoma. Au wakiona samaki ni kama muona Mungu. Very good. Tunauza bei kali wachukue. Inatusaidia. Tunatoa wachukue bora Mr. Speaker. Yes. Wanatulipa. Tunabaki na pesa. Wanaenda na samaki. Ati uze pesa ngapi? We don't care. Yende. Ya mwisho nikimalizia hii mambo ya Morara.